Nasimama hapa mbele yenu kwa taarifa tu ya ujumbe ambao nimewakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye angekuwa hapa leo, lakini aliniambia maneno matatu ya kuja kuwaambia. Jambo la kwanza, alizungumzia sana juu ya mambo ya amani ya nchi yetu. Nchi yetu nadhani kama mnavyojua kihistoria, miaka yote nenda rudi, tumekuwa mfano wa nchi zote zinazotuzunguka, nchi za East Africa, nchi za Afrika pamoja na dunia nzima, tukihesabiwa kama nchi yenye amani, ambayo hata nyinyi wenyewe mnaona tumekuwa tukipata maendeleo, na hasa katika kipindi hiki ambacho mama yetu, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameshika nafasi ya kuongoza nchi yetu. Ndugu wafanyabiashara wengi, uwekezaji mwingi umeingia katika nchi yetu. Hakuna uwekezaji wowote unaingiaga kwenye nchi ambayo ina mgogoro, ina ugomvi, ambayo haina utulivu. Kwa hiyo wana Kigoma, kwanza nawashukuru sana katika uvumilivu ambao mmekuwa nao katika muda wote tangu uchaguzi mpaka leo. Mmekuwa mfano mzuri kama mkoa, na najua nyinyi sio wageni wa mambo ya amani. Unajua nyinyi ndio mnaowatunza ndugu zetu ambao kwenye majirani zetu ambao wanatukimbilia sisi. Leo nimetoka Mwanza, nimekuja njiani, nimepita njia hii ya wakimbizi. Nilichokiona ni kwa sababu tuna imani, tuna amani kwenye nchi yetu, ndio maana tunapata wageni kama amenaambia jambo hili kwenu wana Kigoma, sio wageni wa kuambiwa, na mnajua sana namna ambavyo wenzetu wanapopata shida. Tuendelee kutunza na tuendelee kuwapa vijana wetu matumaini ya kuishi. Leo bahati nzuri nimetoka kwenye hafla ya kuwapa vijana mikopo. Hiyo yote ni kazi ambayo inafanywa na mama yetu ambaye ameamua kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zote nchi nzima zinakopesha vijana, zinakopesha wakina mama na vikundi vyenye mahitaji maalum. Leo tumetoka kugawa milioni 700 kwa vikundi karibu 50 ambavyo vinaanza na vitakuwa vinaendelea katika wilaya yetu ya Kasulu. Kila baada ya miaka 5 huwa tunaingia katika mashindano ya kutafuta dola, lakini tutatafuta dola tu pale ambapo tutakuwa na utulivu ndani ya chama, na hakuna kitu kizuri ambacho kinahitajika sana kwenye chama kama utulivu pamoja na umoja wa pamoja na kuvunja makundi. Tunajua wakati wa uchaguzi tunakuwa na marafiki, ndugu, kwa hiyo tumegawanyika, lakini inapofika uchaguzi umeisha, tunarudi tuwe pamoja ili tuweze kuendesha chama chetu, tukiimarisha ili tuweze kushika dola tena katika kipindi kinachofuatia. Ndugu zangu, tukiangalia pia uchaguzi umeisha, tumepata wawakilishi ambao tunao. Kwa hiyo tunafika mahala ambapo kazi yetu ambayo sio wawakilishi ni kuwaunga mkono wawakilishi wetu wa ngazi zote ambazo tunawapa. Tunaanzia kwa heshima ya waheshimiwa wetu madiwani, waheshimiwa wabunge, hawa ndio wawakilishi wetu. Na bahati nzuri pia hapa Kigoma, kwa maana ya mkoa wa Kigoma, mmeweza kuwashirikisha wengi na mmeweza kumpa rais wetu kura nyingi sana, kitu ambacho ni sifa kwa mkoa wetu, na hii tunapaswa kuiendeleza kama inavyotakiwa. Ndugu zetu, maendeleo hayaji wote tunajua. Mmepita tukaona mnaanza kupata kiwanda cha sukari. Hayo ndio maendeleo. Kile kiwanda kitakapotegemea kitaajiri vijana, na ninahakika kitaajiri vijana wengi kutoka mkoa huu kuliko mikoa mingine. Hiyo ndio faida ya kuweza kupata chama na serikali inayoongozwa Chama cha